Mratibu wa kaunti ya Bomet Ahmed Omar ametoa onyo kali kwa machifu ambao wanashirikiana na wafanyabiashara wa pombe haramu katika kaunti hiyo. Aidha, gavana wa Bomet Profesa Hilary Barchok pamoja na mbunge wa Sotik Francis Sigei wamesema kuna haja ya idara ya mahakama kushiriki vita dhidi ya pombe haramu, wakisema kwamba kuachiliwa kwa washukiwa wa biashara hiyo kuna hujumu juhudi zinazowekwa na viongozi wa utawala. Kwa hivyo hakuna vile unaweza kuniambia ati hujui nani ana pombe, nani anafanya, hakuna. You never convince me kwa hivyo. You all know. Nanielewa? Na hapa kuna issues ambazo za corruption zinatokea. Sio kuna protection pesa, sio kuna nini, sio kuna undugu, huyu ni mtoto wa mjombangu. Hiyo kwa kazi hatuna. Wewe ulipi hii crown si ya mtoto wa mjombako. Hii uniform si ya mtoto wa mjombako. Unanielewa? Ukifananisha hii uniform unavaa na mshahara unapata kila siku, sio sawa na ile elite protection money ambayo unapewa. Sasa unataka kujifuta kazi kwa sababu ya 200 yenye mama pima anakupea. Wale ambao wanasimamia makoti zetu, our judges and magistrates, hawa ndio the weakest link. There are instances where hawa wananchi wenyewe wameshika watu wakapeleka wako na pangi, lakini kufika kule wanaachiliwa na free bond. It is quite unfortunate and so demoralizing. We cannot lead people who are drunkards. So Dick Town kuna bangi. Town bangi. And the people who are bringing bangi kwetu ni kumaliza watoto wetu. No, we can't allow this. How can you bring back your photo? See, let the bomb go to in the middle. Unaletea watoto wetu. And you keep quiet. Never. Hii mambo ya court, we must also discuss court. Yes. Because how can you release? Machifu wengine wanafanya kazi vizuri sana hapa.